Hotel ni mtandao ambao nimetokea kuupenda sana. Nianza kutumia Hotel mwezi wa 9/2015. Kwanza Hotel naipenda kwa kuwa naingia mtandaoni kwa haraka, nafanya vitu vyangu kwa muda pasipo usumbufu wote. Nilikuwa dukani, alikuja mteja anahitaji voucher ya Hotel. Basi mimi kwa mimi, kwa sababu nilikuwa siitambui na nilikuwa nimfanya biashara, nilianza kumhoji sana yule mteja wangu. Akaniambia anaenda kununua voucher ya Moshi. Na wakati sisi tunaishi kijiji cha Kahe, naishi Kahe kijiji cha Kizungo. Baada ya hapo basi niliamua kuchukua hatua ya kufuatilia, kwa sababu wateja walianza kuja mara kwa mara kwa ajili ya kuulizia mtandao wa Hotel. Basi niliamua kwenda Moshi kwa ajili ya kuweza kutafuta vocha za Hotel, nikazipata, niwaletea wateja wangu kabla ya kuwa mteja wa kujiunga na mtandao wa Hotel. Basi nilianza kuuza vocha za Hotel kwa wingi sana, kwa kitendo ambacho kilinivutia na mimi kujiunga katika mtandao wa Hotel. Hello, hello. Hello. Say hello, hello, nipigie bas, nikupigie tujina fast. I say hello, hello, pesa kidogo tu, ninapiga domo mpaka bas. I say hello, hello, nipigie bas, nikupigie tujina fast. I say hello, hello, pesa kidogo tu, ninapiga domo mpaka bas. Hotel ni kampuni mpya, lakini ni kampuni ambayo inategemea kufanya kazi kwa ushirikiano sana na wananchi ambao inawalenga. Ndio maana leo hii, kwa mfano kama leo tupo katika vijiji, na kwenye mikoa mingine tunaamini pia wapo katika vijiji, lakini tunawaomba sana wananchi waweze kuipokea Hotel na kuiona kama mkombozi wa kwao kwa upande wa kurekebisha mawasiliano. Waipokee Hotel, waitumie Hotel kwa sababu imekuja na bei nafuu kabisa, lakini pia imewaletea mawasiliano ambayo yapo thabiti, yasiyo na shida kabisa. Kwa sababu tumeshaanza kutumia laini zao na watu wengi wanaisifia kwamba inakuwa ni wepesi kwa kupata interneti, hata matumizi yanakuwa ni mazuri na haipotezi network. Laini yangu ile nilimchukulia babangu mdogo, na nilivyomhoja akaniambia mtandao ule anaofaa, kwa sababu mpaka sasa hivi anatumia mtandao mmoja tu, Hotel. Na japo ilitoka mitandao mingi, lakini mpaka sasa hivi anao Hotel, na amesema kwamba ni mizuri, na hata matumizi ya kumpigia mtu anapata raha, kwa sababu hata akaenda sehemu ambapo hamna network, basi ile mitandao inashika. Tumeona mapokeo mazuri sana kwa Kilimanjaro, watu wameweza kutupokea vizuri, wameweza kutukubali. Ni katika kipindi kifupi, ingawa tulipata kuna changamoto kawaida, lakini tumeona mwelekeo unavyoenda, wametukubali, wametupokea vizuri katika vijiji. Kuna mahali tumefika Kilimanjaro hakukuwa na mtandao mwingine kabisa, ilikuwa mawasiliano ni kazi ngumu sana, lakini Hotel imefika pale ikapitisha miundombinu kwa ajili ya mawasiliano, na mpaka sasa hivi wananchi wote wanaburudika vizuri kabisa kwa mawasiliano, wanafanya mawasiliano na watu wengine nje na ndani ya vijiji, hasa katika mkoa wetu huu wa Kilimanjaro. Kahe ni kijiji ambacho kina wafugaji wa mifugo tu ya kawaida, lakini pia na wakulima wa mpunga. Siku hii ya Christmas tuko katika kijiji hiki cha Kahe.
kuweza kusherekea na ndugu zetu katika kijiji hiki hapa. Tumewaletea pia na wasanii kutoka Dar es Salaam. Msanii ambaye tuko naye leo ni Shilole pamoja na Msami, kwa ajili ya kuwapa burudani na kuwaburudisha vizuri, waweze kuona umuhimu wa Halotel, waweze kuitumia Halotel katika kufanya mawasiliano katika bei nafuu kabisa ukilinganisha na mitandao mingine ambayo ipo. Halotel yeye! Bila shaka wote mnatumia mtandao wa Halotel, sio? Mimi ninachopenda kuambia Halotel waendelee kutuletea burudani na huduma zao ni nzuri zaidi, sasa tulishaanza kuzitumia kabla wao kufika hapa. Ila kutokana wamefika, wametolewesha kwa mambo mengi zaidi. Tunashukuru sana. Wananiita Shilole, asa jua ni nani? Mimi ni poda, naituka nyumbani, na nikiwa stegi ni zogu. Baba kale, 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 baba kale. Mbinu yetu ya kwanza ni kuhakikisha kama tunatoa mawasiliano, je, wale ambao hawana mawasiliano kabisa ndio shabaha kuu ya kwetu sisi? Na wale watu hawako mjini sana. Mjini mawasiliano yako vizuri sana, lakini tunataka tufike katika vijiji, tuwaletee mawasiliano, tuzungumze nao, waone, tuwajengee namna rahisi ya wao kuweza kuwasiliana katika vijiji vyao, lakini pia na ndugu zao walioko maeneo tofauti. Mtandao wa Halotel naupenda kwa sababu huduma zake ni bomba, rahisi na za haraka zaidi. Halotel inasababisha halo Christmas. Asiki yati, sakata na wendo, onyesha kidogo mitindo. Sakata, sakata na wendo, onyesha kidogo mitindo. Swing, sakata na wendo. Sema woyo, woyo, woyo. Sema Halotel. Yeah, chende, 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 chende. Sakata, sakata, one, two, kamata. Sike, ike, ike, ba. Sana. Inapendeza kuliko hata mitandao mingine yote. Kutokana na hali yenyewe ilivyo na mtandao, ukijiunga vizuri unapewa sekunde nyingi kidogo ambazo zinasaidia kidogo kuliko mambo yote. Halotel. Together for the better.